kiugo gyaku kuri thi yothe ongea kitu kidogo Teresa must fans bwana sikia amen I'm going to Yeah, what's up, good people? Welcome to number one online TV with your boy Joseph Boy, and of course me at Boy TV Chimbuka La Buldan, and I'm here at the home of trending as Napo Chipuka Penjini and East Africa. Kwa ujumla, msani wa mugithi X. Wagengetona ya si mwingine ni Miracle Baby, kama wote tunavyojua ako hospitalini ambapo amelemewa pale na ugonjwa, ila kwa sasa jamaa anaonekana anapata nafuu. Ya sasa kuna neno ambalo amesema pale kwamba endapo Mungu akimsaidia toke salama na aendelee vizuri, atageuza injili na kuwa kumtumikia Bwana pale hivi. Amesema kwa statement, akasema atakuwa pale pastor kwa umbali ama kwa ambayo amepitia pale kwa hospitalini, jambo ambalo wengi wamelifurahia, manake si kawaida kukombolewa pia na kupitia matatizo ya kimwili. Huwa inarudisha mtu nyuma sana, na kama unapona basi hapo ndipo unaonanga Mungu anasaidia na anakutoa mbali vile. Ni furaha ambayo ako nayo, manake atakuongea kwa naongea, kama tunajua kwa pale hospitalini alikuwa amelemewa sana sana, but kwa nao asikia tu hata mlio amepata. Ya ni sauti tu pale nyororo ambayo amepata na kuwa na mama wa waifia kipale ambayo anamshikilia kwa nguvu sana. Basi watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na mama Caro katrue, ambapo amemshikilia kidete toka siku ya kwanza. Si congratulations for mother-in-law kama huyu, si wengi ila nadra kuwapata. Tunatakia funi haraka mile kubebe anapopitia magumu, akirikava. Ya tuko naye kidete. Thank you for your time, till next time ya signing.